Unaona leo umenikumbuka? Kawaida tu. Kiti. Leo Sky, unajua leo nimeleta taarifa muhimu, sasa nataka ifike sehemu husika. Naona leo mapema. Sasa leo nimekuja na mambo haya mawili tu. Hivi rafiki yako kashawahi kuambia kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Jimmy? Hapana. Hebu nipe huko. Habari ndio hiyo, na kama ulikuwa ujui ndio umanyi. Leo nimewashuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu haya mawili wakikumbatiana na kupigana mabusu. Muta kweli. Unaona sasa? Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Maskini Asha. Na heshima yote ile hapa kijijini ni wakuleti na Jimmy cha pombe. Ama kweli mapenzi ni upofu, ila kwa Asha ifike wakati awe na macho na yaone kabisa. Okay. Sawa, acha mimi nitafuatilia kwa kina hili jambo ili nipate uhakika. Usijali, unajua kila wakati nipo kwa ajili yako. Vipi sasa kuhusiana na swala lako? Unajua nateseka sana kwa ajili ya penzi lako. Tafadhali nipe nafasi mama. Wewe njoo kesho, maana leo siko sawa. Kuna kitu natakiwa kufanya sasa hivi. Asante sana. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Jimmy. Hivi unajua kama Mashamba anakupenda sana bro? Najua. Sasa kama unajua, kwa nini humpi nafasi ya kutanua moyoni mwako? Bro, moyo wangu mimi sio shamba la bibi. Kana kwamba kila mtu anaweza akachukua kipande chake. Una maana gani? Siwezi kuwa na Mashamba. Maana tayari kuna mtu ashalipandikiza zao la mzabibu moyoni mwangu. Nampenda sana Asha. Asha pia anajua kama unampenda? Sina uhakika. Lakini nahisi anajua pia. Na kilichobaki ni kumtamkia tu. Maana hata nimeamua kubadilika kwa ajili yake. Mpenzi wangu. Oh. Unamaanisha umeacha kunywa pombe kwa ajili ya Asha? Ndio. Sasa nimeamua tu nifocus na maisha yangu. Lakini itakuwa vyema kama utamtamkia. Sawa. Hamna shida. Basi kwa ngoja mimi na wenzangu. Pamoja sana. Sawa. Jimmy. Mashamba, karibu. Asante. Baba na mama wametoka? Ya, wametoka, wameenda mtaa wa pili kuona mgeni. Sawa. Sasa nataka tuwe mkweli kwangu Asha. Mkweli? Kwani nini? Hivi ni mara ngapi nimekuuliza kuhusu swala la wewe na Jimmy, lakini unanificha? Sasa nakuficha kitu gani? Kuna mtu leo kaniambia kwamba amekuona wewe na Jimmy mkishikana tena na mabusu juu Asha. Mimi huyu Asha na Jimmy? Sio kweli rafiki yangu. Kwa hiyo unataka kusema Muta ni chizi, ni kichaa, kaniongopea si ndio? Sasa sikiliza kwa taarifa yako. Nampenda Jimmy na sipo tayari kumuona amechukuliwa na mwanamke yoyote hapa kijijini. Mashamba, lakini mbona unakuwa hivyo? Wewe kama unampenda Jimmy, nenda tu huko ukapambane kivyako. Mimi wala sihusiki na chochote. Nasi wewe.
Una shida gani? Hamna mama, niko sawa. Wewe uko sawa kweli? Ndio. Haya. Oh, mama. Merudi. Habari ya shangazi kumtoka? Shangazi yako buheri wa afya. Alafu nimekutana na mwenzio Mwashamba. Mbona anaonekana ni kama kuna kitu kinamsumbua? Oh. Sijui mama, lakini ametoka hapa, ako sawa tu. Kweli mwanangu? Ndio mama. Haya. Tuletee chakula tule. Sawa. Mungu nielewe. Hivi kukupenda kwangu imekuwa dhambi? Au mimi nina kasoro kuliko wanawake wengine hapa kijijini kweli? Mashamba, una kasoro yoyote tafadhali, lakini mimi moyo wangu kwa mtu. Jimmy, najua namzungumzia Asha. Hivi unaamini Asha anakupenda kweli? Sina uhakika, lakini mimi ninachojua nampenda na yupo tayari kunipa moyo wake ni utunze. Jimmy, Asha hakupendi na wala hayuko tayari kuwa na wewe na hawezi kuwa na wewe. Maana mimi kaniambia yuko na wewe tu, anakuchukulia kama rafiki hapa kijijini. Jimmy, mwanamke pekee ninayekupenda ni mimi. Naomba ondoke nyumbani kwangu. Na siku nyingine usije hapa kuja kuniambia upuuzi wako. Please, Jimmy, nakupenda. Please. Mashamba, ondoka. Jimmy. Ondoka. Mwanzo wa mvua ni mawingu, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mvumilivu hula mbivu, upendo wa kweli hauna kipimo. Ni bora uniite mshenzi, mwenzio kuvumilia siwezi. Ni bora uniite mshenzi kuliko kunyamazia ukweli. Mwashamba, upo sawa kweli? Mbona ni kama kuna kitu hakipo sawa kwako? Niko sawa, wewe niambie tu ulichonitia. Hapana Mwashamba, mimi najua wewe ukiwa na furaha. Niambie kama kuna lolote linalokusumbua. Mwashamba. Nishakwambia niko sawa, au unataka kusikia nini? Sasa sikiza nikwambie. Sikupendi na ukome kunifatafata. Siwezi kuwa na wewe. Jimmy ndiye mwanaume aliyoteka moyo wangu. Wewe ni kama kunguru tu kutwa kula mizoga. Mwanzo wa mvua ni mawingu, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mvumilivu hula mbivu, upendo wa kweli hauna kipimo. Ni bora uniite mshenzi, mwenzio kuvumilia siwezi. Ni bora uniite mshenzi kuliko kunyamazia ukweli. Oh baby, changamoto za maisha ni nyingi sana baby. Leo lazima nikupige nyingi. Wewe subutu, wewe ni mzee wapi? Kama amenishindwa Sele na ndio mwalimu wako, mimi hauniwezi. Okay, acha tuone. Sasa itabidi mimi nimpitie mtu kwanza, kisha tutaibuka wote huko. Ngoni sawa, mtanikuta tayari nishaweka mazingira fresh, lakini msiende kuchelewa.
dakika chache tu, japo sina uhakika kama nitampata mbea wa kijiji. Ngodaisha madoni. Sawa sawa bwana. Okay bwana. Siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na mwanaume leo. Jimmy ndiye mwanaume leo. Wewe ni kama wewe ni kama kula mizoga. Tuko kula mizoga. Hapana. Siwezi kuzalilika sababu ya penzi lako Mashamba. Wakati mimi ni mwanaume shupavu, handsome, na nina kila sababu ya kuwa na mwanamke mzuri hapa kijijini. Jimmy, lazima nifanye kitu. Sitakubali kamwe ukae mbele yangu katika hili. Lazima ujute kuingilia mipango yangu. Sio kwamba simtaki, tatizo mazoea. Kaka mkubwa. Nyuma kwenda mbele zote ni hatua za maisha. Hiyo ndio anaingiza mapema hadi yatapita. Changamoto za maisha ni nyingi sana baby. Oh baby. Urudi nyuma kwenda mbele zote ni hatua za maisha. mimi naelewa. Mimi siwezi bila wewe. Hatua zote naomba uwe nami milele. Naomba usinikimbie. Wendo tulizo la nafsi yangu ishia. Mimi siwezi bila wewe. Hatua zote naomba uwe nami milele. Naomba usinikimbie. Wendo tulizo la nafsi yangu ishia. Nikipofu mlemavu magongo na mwani. Anaregea tu.